unpredictable with Johnarto. But this quiz mimi nimeamoka. Hata unafaa work hard in life. Ah, mimi napika job. Mimi napika wera. Nilikwambia kitu ya broker, kitu ya mdomo. Unajua mdomo yako unafaa ifanye ikue tamu. Lakini saizi kumekauka wewe brother. Kutoka by the way kutoka saizi sofa umeuza nini na nini? Flash disk 3 unajua ni. Flash disk hiyo kitu ya 800. Mimi nikwambia uko broker. Broker ninaweza kuuzia ndege ikienda hivyo juu. Unaambia mtu nini? Si bora unajua kwani anajua namba plate za hiyo ndege. Broker ni unaona opportunity. Unaona useme umeona ndege imepita hivyo. Wewe unaenda una Google ndege ni how much. For example kama saa hii ndege moja inatoka 2 billion. Wewe unaona unatafuta msewa 3 billion. Sasa hata shida nilikuwa kuna mtu mwingine nilikuwa nataka kumblokia ng'ombe zingine zilikuwa rolie zinalishwa. Sasa akaniambia hataki hata ng'ombe yenyewe, anataka kale kuku kanafuataka ng'ombe. Sasa hiyo kuku ningeishika hadi hata yeye. Kuku kufuata ng'ombe kale ka white kanafuataka ng'ombe nyuma alikuwa anataka kumuuzia hiyo nikaitoa. Sasa mtu mkibroka na yeye kitu na uwezi pata unampiaga bei iko juu. Bei yenyewe hata wewe unaweza enda usublet watu waifuate. Sasa either ajitoe na kama ako serious alipo. Hii kazi ndakufuza. Unaona jove ya mimi, mimi kwa maskini hoe hoho. Lakini unaona mimi siku hizi unaona kama niko na shida. Na sasa client unafaa kujua je client mwenye anataka kazi juu wewe ndio umeni advice nianze kazi ya broker. Na sasa hebu niambie sauti yangu itaweza ama lazima niongezee kitu? Ah, sauti si bora ukue na mdomo mzuri na kusmile smile. Ah, sasa si yenye nilikuzia earphones. Sasa nilikwambia hiyo ndio ulikuwa unaniuzia earphones. Mimi nilibai nikusaidia by the way, tulikuwa tunataka earphones. Lakini wewe una sound more of a con man than mse anataka kuuzia mtu kitu. Okay. Unajua mimi kwanza nikitaka kama sasa hivi nauza manyumba. Kitu ya kwanza hiyo nyumba hata haijamalizwa lakini nakwambia niko na client wanne ama watatu. So wewe hata ni venye umeniongelesha nikaona si hata nakuhitaji sana ama ngoje off plan. Off plan ile ijajengwa. Lakini wewe una sound yani si hata hiki tu unaniuzia nisaidike wewe unataka lunch. So lazima kwa busy yako ukue mse convince. Na ubroke kila kitu. Okay. Mimi najua mpaka kuna mse mahali nishaenda kwa mjengo. Nikaona ile mawe wanataka nikaenda. Kwa kila mawe nilikuwa nakula shilingi. Hiyo nyumba ilijengwa na mawe 10,000. Nilipata pesa ngapi? 20,000. Exactly. Wewe endelea kuuzia watu flash disk. Alafu si lazima ukue nayo. Si bora yule anauza na wewe unauza. Hiyo ni nini nayo inaweza. Bravo. Hii nakuta hii. Acha hizo. Sasa unaona, wewe unaona pia kuwa broker usikuwe selfish. Kama mimi nimemwona nikaona opportunity. Kuna rafiki yangu fulani Sonko. Sonko anaitangwa Musa. Familia yao wamekuwa wezi Kenya yani. Ni mzee wako na do. Kama kuna kaka yake alikuanga mwizi wa mafuta. Sasa ni mzee wako na do. Sikia ameniita basi na anataka madem. Na unajua mimi nilimwambia kwa kila dem siwezi kuambia bei alinipea. Jua hata mimi hapo lazima ni group. Wewe sasa organize dem kama huyu. Mimi nitakugonga saa 4. So ina yezi, hata dhao sita. Hati dhao sita? Kulia story ya mtu, hata dhao sita. Ah, wee, mi usi nibroke kaa, nilikuwa na kusaidia. Yo biashara hata nikuwa na wasi ngile nikuwa nimuwape. So ina yezi ya uende ambu usi ende, nimekuongezea punch, uende. Basi dhao. Punch! Ala! Kwa ulipeo ngapi? Kwa ni wuna taa kujua za nipewa si biashara ni yangu? So nana. Eh? So nana, usi yonge. 5:30. Enda, na ucheki bash ni ya Friday. Awe. Sawa. Hey, habari madam. Jambo jambo. Eh, sasa najua uko busy na schedule, si ndio? Unakaa mtu ofisi kidogo kidogo. Ndio. Sasa. This is my first. Check, I don't have your time. Ni niambie tena unasema wacha kusita sita hapa. I understand. Na that's why I'm here. So mimi ni broker. Na yes, mimi. Wewe ni broker na unanisimamisha hapa. Uko sawa? Kidogo tu madam, kidogo. Sasa ule best yangu na mwana pale hivyo akona basha kona yeye naye ameambiwa tutasema deni. So tunahusianaje na hiyo? Sasa nilikuwa I mean tunadona nijana napatia 5 baht. Unanishika. Unanishika. Niachilie. Mimi unapatana mimi amenijenga 5 baht sasa wewe fanye hivi. Nipea tu namba yako angalau tu ukiwa huko au huyo mtu 530 shillings. Mimi nakakutobolewa na 530 shillings. Unatobolewa ni hata si mambo na hapo. Wewe kubali. Hebu niachilie. Acha kunishika, usinishike. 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 Ukifanya hivi haya, mfanyie hivi kidole aonekane kama umekubali. Akimfanyia hivi kidole aonekane kama umekubali. Anjenge tu kana ndenga. Manga yuko mfanye tu hivi kidole. Sifanyi. Mfanyie tu hivi, akimfanyie tu. Unaniumiza bana, nini mbaya? Desagu. Desagu. Acha kunishika, usinishike. Usionge ukifanya. Desagu. Asante ya. Ah, I'm a good guy.
unpredictable.